Serikali ya Kenya kwanza. Na itatubidi tushikane na tufanye juhudi. Hatuwezi sasa kubagua. Hakuna mambo ya kubagua. Na ndio kwa sababu kwa serikali yetu ya Kenya kwanza watu wanalalamika. Na ni kweli mambo yamekuwa mazito. Mimi siwezi ficha, it is true. Mimi nilikuwa waziri wa fedha, najua. Hakuna pesa mfukoni. Mimi najua hiyo. Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli ama ni uongo? Kwa hivyo agenda yetu, na ndio kwa sababu mimi nasema tusipoteze watu kwa siasa. Tuwahudumie, tuweke sera ambazo zitabadilisha haya maneno ili uzito utoke kwa mwananchi ndio tuanze kuona nafuu. Mimi nikisimama hapa hata nilalamike kwa sababu yale tulipata kule ni mazito. Ni mazito. Siwezi kuwadanganya, lakini kazi yangu sasa si kulia. Kwa sababu mlituchagua kama serikali tuende turekebishe. Sasa juhudi yetu ni kunyorosha, sio kulalamika yale tulipata. Lakini yalikuwa maovu. Tunaelewana kabisa. Kwa hivyo juhudi yangu na wenzangu itakuwa kwamba sisi tunyoroshe yale ambayo yalikuwa yameenda kombo, turekebishe na tuanze kuimarisha na sera nzuri tukienda mbele. Mbehala ninzi? Kubehala. Kubehala. Kwa hivyo tufanye kazi na tuungane. And I want to tell you that we shall not let you down. I personally will make sure that we live up to what we commit. Na kama ni magumu, ni vizuri tuje mapema, tuambie hapa, tumeona imekuwa ngumu. So that we talk the truth. Kumuramega girigari na vana vitu. Nende our brothers. Kumiruku visa adave. Negadini wiyamandi ga kudinya. Noa kugosa, wiyamandi yahanda kugosa mumbere. Sigebeza andio. Sikibeza ndio? Nyanya mwambuki Muhiga kwa 2024 ni mirembe. Muziha ala budahi. Manyende kibara cha Kenya kiveho. Na kunye kuduka.